مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض بهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu yangu katika imani, katika yale ambayo ni siri, leo tunataka kuiweka wazi kwako wewe. Tunawaona wengi katika watu wanatamani mambo mawili. Njoo pamoja nami. Jambo la kwanza, watu wengi wanatamani wapewe umri mrefu wenye kheri na wao. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki zao. Tunamuomba Allah Subhanahu Jalla Jalalu anipe mimi na wewe msikilizaji na wote katika umati Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, atupe umri wenye kheri na sisi, lakini pia atupe riziki za halali zenye kutosheleza katika dunia na tukwenda kwa Allah mtukufu tukiwa katika hali ya usafi. Lakini kuna mambo mepesi, lau kwamba mwanadamu atayafanya mambo haya yatamletea haya mawili ambayo wengi katika binadamu tunayataka. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man arada, yule ambaye atakayetaka, man arada, yule ambaye atakayetaka an yunsa lahu fi umri, aongezewe katika umri wake, wa yubsata lahu fi rizqi, na afunguliwe katika rizqi yake, akunjuliwe, afanye nini? Mtume anasema falyasil rahima, awaunge jamaa zake. Narudia tena hadithi hii muhimu sana, kila mmoja ajitahidi, kwa sababu hapo unapewa dawa itakayokufanya mambo haya mawili uyapate. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayetaka akunjuliwe riziki yake. Jambo la pili, na apate kupewa umri uliobarikiwa mrefu uliokuwa na kheri na yeye. Fali yasil rahima, basi awaunge jamaa zake. Siri hiyo umeletewa na aloileta si mwingine, ni tabibu wa matabibu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukua, ifanyie kazi, na utakuja kutuambia na mwenyewe utakubali ya kwamba kweli hii ni bulbul. Barakallahu fikum, faidika na moyo. Musliman ahmilu linnas alhuda, wa kama ishtu sabqa muslima, faj'alillahumma minni muslima, faj'alillahumma minni muslima.